taken us through. Viongozi wakuu wa muungano wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper, Eugene Wamalwa wa chama cha DAP na katibu mkuu wa DCP wamewasili katika eneo bunge la Magarini kwenye kaunti ya Kilifi kwa ajili ya mfululizo wa mikutano ya kampeni unaendelea katika eneo hilo. Katika ziara hiyo, viongozi hao walifungua rasmi ofisi mpya ya chama cha Wiper mjini Malindi na kuwataka wakazi kujitokeza kwa wingi kumuunga mkono mgombea wa DCP Stanley Kenga Karisa katika uchaguzi mdogo wa Novemba 27. Akihutubia wakazi, Kalonzo alishtumu serikali kwa madai kwamba mgombea wa chama chake hasa cha Wiper, Nzai Kumbe, alijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho kwa kumpigia debe Kenga baada ya kudaiwa kulipwa shilingi milioni 300. Alisema kwamba madai hayo hayana msingi na kuongeza kwamba kiasi hicho cha pesa kingeweza hata kumuondoa Rais William Ruto mwaka 2027. Huyo bwana tulishauriana sisi wenyewe, wakakubali kwamba Nzai atamuunga mkono Kenga. Wangapi wanasema mnakubaliana na uamuzi huo? Uongozi wa Kenya unaanzia hapa Kilifi County Magarini. Tumetoka Mlima Kenya Mbeere, wamesema 27 wanatupa ndugu yetu kule Karish kama firstborn wetu wa United Opposition. Tumekuja leo hapa Kilifi County Magarini kuwaomba mtupe secondborn wetu ndugu Kenga Stanley hapa. Kindi hii imebeba watu wengi wa Magarini ambao wanafanya kazi hapa Malindi. Nataka niwaulize kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 tutatoka Malindi tuingie Magarini ili tuhakikishe kwamba hii kiti tumeweza kunyakua na tuweze kushirikiana kwa minajili ya maendeleo. Mashirika ya kiraia yametoa wito kwa serikali kusaidia katika